basi wananchi wa Bondeni Hamgambo wanakuja, wacha hao wananchi wakuja hapa karibu. Asanteni sana kwa kutukaribisha hapa katika kaunti ya katikati ya Kenya. Na mimi leo nimefika hapa kwa shughuli ya maendeleo ya Nakuru kaunti. Unajua hapa tunataka kujenga pasta. Kuna mna hiyo? Aya, sawa sawa. Wajea, wajea. Sawa sawa. Hapa Nakuru tunataka kujenga pasta. Na leo mimi nimefika hapa kwa sababu hii pasta, tunataka tumalize hii pasta kabla ya Disemba iwe iko tayari. Na nimemwambia huyu kontrakta wetu. Kontrakta yuko wapi? Huyu kontrakta. Huyu hapa. Nimemwambia huyu kontrakta wetu. Aya, aya, aya. Sawa. Nimemwambia huyu kontrakta ya kwamba kuanzia wiki ijayo, wale watu wamekuwa wakifanya hapa kazi wamekuwa ni watu 200. Lakini kuanzia next week hapa tuwe na watu 500. Kwa sababu tuko na vijana wengi katika sehemu hii ambao wana kazi kwenye masikoni. Kwa hivyo kila kijana wa hapa, wewe kwa sasa umenisikia vizuri, hapa tuweke vijana ya kutosha. Hii kadro tunataka tuweke kwa nafasi ndogo, ndio tuhakikisha kwamba wananchi wa sehemu hii wanafaidika na hii mradi inakamilika. Nimekuja pia kuwatangazia watu wa Nakuru, tukimaliza hii passport hapa tunaenda phase 2 hapo chini. Ndio wale watu watakuwa wanafanya kazi hapa wahame waende mfanye kazi katika phase 2. Ninyi vijana ambao mnakaa hapa estate, najua matatizo yenu. Vijana wengi sio kwa sababu yao ama sio kwa kupenda kwao, wengi kwa sababu hawana kazi wameingia katika mambo ambayo si mazuri. Mimi nawatangazia tutapanga ajira yenu hapa, ndio kila kijana apate mahali ya kujishikilia, aweke pesa kwa mfuko, mulinde familia zenu na tuende mbele pamoja. Tumekubaliana hapa vile vile tunajenga soko pale. Hiyo soko vile vile nimemwambia huyu kontrakta ambaye anafanya pale sokoni, pia huyo kontrakta aongeze vijana 150 hadi 200 wengine wamelipa hiyo kazi pale. Hiyo kazi yote mimi nataka ndani ya miezi 3 nitarudi.